Nijilie vimiongo vyangu tena. Mambo ya mpakani. Nile milomitatu mimi nimekuwa woya. Nile milomitatu mimi nimekuwa tifadangote. Cha asubuhi kinaliwa mchana, cha mchana kinaliwa midnight. Mambo yanakwenda namna hadha. Mambo yanakwenda chonaka chipatile kwapi? Maana kwa hela gani unayopata? Hela hiyo unayopata umpe kijumbe. Hiyo hiyo umpe muha muza vyombo. Hiyo hiyo ununue kijola. Habibi siku zote maji ya moto ya unguzi nyumba. Nitakula miogo mpaka mizizi niite jina. Mambo ya brunch nikitoka nje mpana kama tanuli la liemba. Atakayejua nani kama nimekula miogo. Mtume mara yangu yanaungua. Wewe mama nani na uniambie kwa mara yangu yanaungua? Makali ufuba kama dereva lori. Hii naisha kwa midnight.